this. Kuna time sellers when I come show. I think like this week on a Monday, and our fabulous Kenrel posted the video at the interview. I apologize. Na aliuliza nani swali. Na venye alijibu ndo lili nice. Alisema this is the time yenye musicians wanashikana. Hakuna sahi kusema tio nimekuja kutoa nani, ani mnashikana kama bro. Alafu sasa mnavunja hii hashtag play KE. Tuache kucheza cheza mangoma za Nigeria hapa, alafu tukuje tualipe 2530 bob. Mnakubali? Mtakubali hiyo 2000? Because actually nimekuwa na msanii jana jioni na akaniambia yeye alikuwa anaanzia tu usanii, like I think either it was her first or second third apple song, na akasema yeye hata akipewa tu hiyo ngiri tu mmoja, hata hiyo 2530 hiyo tu tao angekuwa tu sawa. Kwanza tukipiga hesabu, hiyo moja hataweza fikia huko bodi, unasikia? Hiyo moja haiwezi fikia bodi yenye tunaenda kusukuma huko. Alafu pia ndio pia video itaoka, unajua itabidi pia umespend. Unajua ukitaka kitu lazima pia ujitolee pia. Sasa hiyo yes, maybe hao wanaweza kuchapia pia wazito wangu. Anaweza ongea hapo, lakini kwa mimi hiyo nezi. Excuse me, Mr. Bwana Director, I have a question. Naomba tu kukaa huko juu, naona watu wengine wananinyamazia sana. Na si wote ni ma student, mpaka nimevaa uniform. So mwenye anaongea sana anakuja kukaa hapa, sawa? Alright, haya, kam nikuonyesha. Kam ukae hapa. We songa hivi, songa hivi. Mimi nikae hapa. Okay, mnaona mlikuwa mbali sana na mimi. Hi. Sasa tuongee vizuri. Salimeni DJ yake. Hi, how are you? Anaka vizuri yo set? Anaka tu prim. Sawa tu hosto. So, ati tumesema aje, tuna complain hii pesa inakam sipoa. Ni kidogo. So, unataka aje? Ni kidogo. Inda, tukiangalia... Tukiangalia hata... Ndo mtu wa come up, andike song, aitwe audio, then vida, then I release kwa mtandao. It's a lot of pain. Pengine, ume-sacrifice, ulikuwa hata unafaa kufanyia kitu, hata yu time umetumia kuandika mziki, ungeenda ufanyia hata mjengo, upate kazi, eni upate do, ufanyia shughuli yako. Lakini yu time umeweka ukiandika mziki, kujua pengine ukitoa, utamake kitu ingine kubwa. Kini unapewa hiyo 2530. Hiyo si poa. But ainaja kukomplain. Wacha wenye wajione. Na pia wajaribu kuona hizo mziki zenye watu wanatoa. What content are they releasing? Na ni nini wanaongelea? Ndo mulipe hiyo 2530. I think that's not fair. Atinge kwa tu, we hawa watu wanalipa hizo hiyo Music Society of Sini, iyo. Ata kawa kigatue sabu vizuri, wataona, it's a lot, so they should think twice. Manzee imeguza watu, serikali unasikia inaguza watu nanda, nandani. James, niko na swali, utani jibu? Aki guys, useme tu ati yee, ama ni, okay, anaona kumbali, haya kuja usonge songe hivi, yeah, here we go, hi, student, how are you? Niko sawa? Hata mimi niko sawa maze. Uliamkaje? Uliamka poa? Mimi niko na swali yake. Hizi ma video. Okay, I appreciate these videos because zinafanya magirl dem, yani kila mtu anaweza jiamini yeye ni vixen. Hakuna ati audition kubwa sana ati mpaka ukuwe na 10,000 followers Instagram ama ukuwe na CV asijui kufanya video vixen. Yani tu ni made lakini niko na mpaka tu wakuwa na face hii side nyingine. Ni nini? Eh? Atuwezi tuoneshe tu sura manze mpaka tuoneshe Rada, nisaidie, because I'm confused. Huu naona jidadi. Mbaka tu dondose, tujui tu rombose, tujui tu fanyifaya, tu suguane, nini? Ama inafraisha wase ingine? Wase ingine anafraia, hivo. We ina kumake feel aji. Wacheni kucheka student, we are serious here, okay? At Y254 Facebook, at Y254 channel, Twitter, hashtag is Y in the morning. We ina kumake feel aji. Mimi. We tu kama msani, tusiseme hata unangalia video kama viewer. We kama msani ukirae ni hivyo unatupa mistari, alafu ukona mayengs tu hapo, ina kumeku filaji. Naongeza bei?
Inaongeza bado bei. Naomba utumie mike, eh. Bado inaongeza bei hiyo. Kwa ajili madam. Pia nao amekuja ka. Kazi. Usiogope. Sasa nimekuja ni nikamstua. Nirudi Fred ingine. Ama nifunge macho, nisikusinione. Mase. You said okay, okay. Okay. Acha niangalie huko. Nimeangalia huko sawa. So nikuulize swali utanijibu. Ni sawa? Nimeangalia you said. Wewe ka gang gang unafilaje kuwa part of such a big movement like meshika time manze nikamliambiana say las nyinyi ethic nikamliambiana mkuje sasa mwaribu eh mnafilaje sai mpaka kumko kwa tv tunafeel poa Godinda alinjoinisha kaniambia come fanye shughuli hapa tukaanza shughuli ya kuimba tukakuja tukaandika ngoma seswa ndio tukaona pia mtaa wetu saka furahia. Unaweza drop hiyo part yako ya seswa? Unaweza niangushia mistari? Sikuangalia haki. Basi yangu tini hapo seswa. Eh, niambie tu, niangushie tu kidogo tu. Seswa hiyo. Ananipima. Ananipima hivyo. Aha. Aya, nataka mjoin in mali. Mfanye kia kapela hivi. Alafu naomba daddy usaidie una rungu. Yes. Ehe. Aya, nani anazisha hii song? Natuka tu kadogo, but I want all of you to be included, yes. Tingisha zo madhudha, nisuke matutani, kulambe kama nguru, peleke kwenye mbulu, magitha ikifika ni kucheke tu kwa mbulu. Kwa mbulu? Sasa mbulu ni nini yaki? Mbulu ni TV. Mbulu ni TV, nasikia. Okay. Madhudha, sasa si madhudha naona shikanishu, nacheke. Oh. Sipa mwambi, kusomzenu ni ngumu. Kila tu huku tu, huku tu. Sasa ndio unajua but pia tingisha hizo madhudha unaona tingisha hizo madhudha ndio nikidenyenye iko tu direct hivyo na cheki kila mtu anajua but ile na panisha akili ah unacheki unajua this thing inamaanisha nini but anajua pia mwenyewe tu anajua inamaanisha nini karibu kuja kuuliza inamaanisha nini umwambie unaona so hizo zinaweza kuna vitu zingine lazima pia ufite unacheki ah kuna vitu zingine una unacheki ukitoa ngoma usiseme unaimba unasema I love you kila mtu samejua I love you unaona sasa kuna lugha nyingine ukitumia hebu tumia lugha badala sema I love you niambia I love you bila kusema hiyo ndio wanaume kuambia dem I love you ringo nimesikia tu ukiambiwa I love you kwa mat unasema chonjo kweli msikwage hivyo iko bie tu hivyo haya nipatie cover sasa sasa naomba rungu daddy umefanya kazi poa naweza kuangalia sasa juzi atuongee okay so, wewe nataka uniangushie mistari yako kwa hiyo seswa pigwa vitu hadi uwike mama yo hizo vitu ni gani tunapigwa? Tunapigwa nini? Unapigwa rungu, hadi unaita mama yao, unasikia? Hiyo ndio kenye anajaribu kusema. Unapigwa rungu. Okay, mika inajua inafaa kuwa na mama ni ati ukae kwa mama yako. Hiyo ndio unajua. Hii nyingine ati unapigwa ati Hiyo ndio slang, hiyo ndio slang ya mtaa. So you don't need to go direct there. Hata kama tunaongea wanasema hizi ngoma za squeeze ni za ethics sellers all about ni kama porno sasa unaificha in that istokee directly pia ni ka critics sasa unajaribu kucheza na hizo ni slang za ghetto nini ndio pia nini yako alafu kutengeneza rhyme zinaweza kamtu hapo na word yoyote unataka rhyme na nyingine lakini ukiangalia pengine hata ni wadenya watu wajui lakini wewe mwanamuziki pengine umeitohoza, umetoka, for example, kwa English, ikakua Kiswahili, ukayada hapo. Mtu atakuuliza, hii kitu inamaanisha nini? Okay, ya mwisho sasa, sijui ndawauliza mkiwa wawili. Ama nianze hapo alafu ndakuja hapa, sindo? Chiki daddy, kuna venye mkona sura soft sana. Mnakaa handsome boy, yes, but mnakaa wadogo. Like, mnakaa, hizi vitu mnasema nikaa, azifiki yaki. Mnaka mko form 1, form 2 hapo, lakini mnaniambia vitu mwenyako 25. Sasa mnataka aje na sisi?
Baka naogopa kuwaumiza. Yani wewe unaongea lugha kubwa, mimi naye naogopa kuwaumiza. Kiaje sasa? Eh, mko na uoni? Mimi sijui ka stai kuchoma ama sijui maybe ni ndevu, but mko na sura soft sana. Na hizo vitu mnasema ni kubwa. Ni kaza watu wakubwa lakini wadogo. Ama mnasema pia ninyi ni wakubwa? According to constitution, sister kitajo, nasikia. Sikia venye ameanza, ehe. Sisi, according to nini ya Kenya, sisi tutasema sini waku, sini waku, unasikia. Alafu tukiangalia sasa, hapo inje kiage sasa, kuna wale wenye wakuwa big, sasa hapo ndo tunaweza sema sini wadogo, lakini according to nini ya Kenya, sini watu kubwa, unasikia. Na sauti pia ni big. Unasikia. Pia ni baraka sasa. Lazim, si unasikia Kenya ukisha miaka 18, saa yuko na right ya kuvote, naendea DD, Mhm. Hata mtu wewe unaweza angusha. Bora tuko na ID. Wewe mtu wewe unaangusha tu kama unajoneza, unaweza manage, unaweza. Sahani yani, kipesa pesa hivi. Unaweza mlisha. Unaweza mvisha. Na kumvalisha. Hey. Yaani wewe tu ni mistari tu. Hata sweat. Mistari tu. Haya, tukimaliza ungependa kuambia nini mashabiki wenu manze? Na Ezekiel Mutua sijua ameenda wapi. Ezekiel Mutua uko wapi? Mbona mwacho vile Ezekiel Mutua kwa karada na vitu zingine. It was just the other day kwa airport. Alikuwa nasema hizo mastatue sijui ziko sijui kidogo Boko Haram. Na hizi lyrics mbona, anyway, it's okay. Msiseme ni mimi nilimuita. Tukimaliza unataka kuambia wasani wengine nini? Kama unataka kujoin hii game, unataka kuwa part A group, unataka kuambia aje? Okay, first of all, today to join e industry kwa music as in unafaa first of all unafaa kuwa na unafikiria as in usikule mtu wa pressure as in mtu wa kujaa maraka. As in ile watu waangalie wako huko. As in ile ukiandika mistari unaandika pia kulingana na vile unaona raia pia inaweza kubali. As in kuna words zingine chafu chafu za kuangapo ndani as in unazipiganisha na reverse as in semi direct. Yeah. Hebu niambia I love you bila kutumia I love you. Wewe amekata. Umbie. Nilisikia kuna mwaya sema, eh, na mamangu ananiulizanga utaenda kumuona lini. Ama hiyo pia ni ngumu. Mbona mnajifanya? Kiache, kiache. Kiache. Niambie. I want to be told. Sumbie, mbembe jamesema, mbasa I love you. Sivyo ndo ulikuwa bila kusema I love you. Na mistari, yani na lugha, yani kuficha hiyo white, mnashinda mkiniambia hapa mnaficha. Ama Jemo utaniambia? Hata Jemo akwambia. We, Jemo atatoka set. Mimi naweza sema I love you but I can't say. Mimi naweza sema, msupa we ni kipusa, aki ya nani siwezi kucheza kakapuka. DJ, ndamwekea drop usimwekea. Haya yako sasa. Okay, let's assume we're telling the Why in the Morning family we're thankful that we watch show na imebamba, so tunawambia I love you. Pande ni ngumu kiasi. Kwani ampendani? Okay, mimi acha niko na swali kadhaa tu. Okay, first of all, nyinyi mnaitwa Madiba, si ndio Madiba gang? So hii group ilianza lini? Umesha sema umetokea wapi, and then your social media handles, hivyo. Watu wanaweza wapata wapi? Sema wanadai ku, like, kuna event na vitu kama hizo, utawapataje? Acha tuanze hapo, ukimpea rongo, he? Hii crew tuliform, ilikuwa 25th July. Exact, ehe. 25th July ilikuwa saa 3, asubuhi. Ati ya subuhi. Sama alika mkwetu, haka niitaja. Alikuwa natafuta maboy. Wawili kuna event ilikuwa tunafuatu ndesia, tunaenda leo jioni hadi. Azin sasa alikuwa mambuwa kuja na crew yake, juu alikuwa menda guka performa solo artist. Azin na huko, siya alikuwa nataka watu na genge, yani. Musician wana genge. So waka kama, kanichapia. Nika mambia nina maboy wawili. Moja yuko hapa, kuna vitu anashugulikia, naitua Sylvester. Ndo nikaenda nika chapia Jemon, nika mambia imekubali saa hii. Saa hii unajua tukiwa kigroup, as in kutengeneza group ya music, unaweza jisupport. Pata doa kwenda kufanya audio na video ni rahisi sana. I see. Mimi kenye naweza sema,
Ikitu, mi nini ya kuimba, mi nilianza kitambo, si kitu ya saizi. Mm. Sani venye nilikuwa nimezoea kuimba na wasee wengine, unacheki. Mm. Watu wa Kayole, watu Umoja, watu wengine wa Dandora. So, hiyo show, hiyo event, venye nilikuwa nimeitwa, na jamili situketu nimetextiwa WhatsApp ati, kuna event ingine, iko date 17, tunataka kuja perform. Mm-hmm. So, unajua, kenye ilikuwa, ni mi nimetoa na awa seko labu. Nikawambia, eh, sasa, jumini kwa solo, na wale pia washaji, wale walikuwa genge, unaona. Sasa hao pia walikuwa na genge, au sami walikuwa na niita tu, kani wasaidie. Mimi nikamwambia, nikauliza, kuna boy mwingine nilikutana naye, nikamuuliza, atika kuna maboyo wengine wanaweza taka kuimba, unasikia. Sasa ndiye akani direct kwa boy ati kuna ngoma zenye, kuna before hadi unajua kuna ngoma zenye ameshatoa, but hazija hit. So unajua venye tulikuja together, bila ndani kumchapia pia akakubali, unaona. Sasa kukubali, akanambia kuna wasi wengine, wakakuja, hata in fact hiyo seswa, hiyo seswa tulitoa, the day we met ndo tuliandika. Hiyo ngoma ilipatakani nishaandika. Tayari nishapatakani nishaandika. So the day we met, ndo kila mtu saa kachukua pati yake. Sasa, tunafanya kitukaa leo, kesho yake, tukaenda tukatoa the audio. Sasa hapo kwa studio, ngoma tu audio tulitoa, ilianza tu kutrend. Ndoto akasema, hii ngoma ni kali, ngoma inafaa video itolewe. Sasa ndo tukaamua kushughulikia mambo ya video. Alafu kuna zingine pia ziko tu sahi, kuna nyingine pia inaweza tunaweza drop leo kwa YouTube, inajiita Metwork. Hiyo pia ni moto, unajua tunatoa. Vitu zenye tunatoa ni vitu zingine machua, si ati mara ukisikia hii, hizo ni vitu zingine mambo mbaya. Sasa hiyo tu, mina zaambia hadi maboy. Nasikia kuna maboy wengine tuliwambia, si tunaenda kwa Mbulo wa 254, unasikia. Katawambia, haono wasetu wa mtaa. Hadi unajua venye walioneo video walishtuka. Mina zaambia, unajua pale, hiyo mtaa yetu, vijana kasi, sisi umepatikana kwa barabara, hiyo unabebo, unasikia. Ujafanya kitu, hakuna kia imefanya. Kanjo. Kanjo, unajua, saizi, wanataka nini. So unajua, alafu most pale vijana, nunyo mingi kwa miadarati, alafu ni wasewe, yani sasa, kazi yao tu wakikachino, wakifikiria, biashara ni tunenda kupiga ni kusnatch, unasikia. Sasa hiyo kupiga koto nini. So unajua, mimi venye nilikuja, nikasema, acha pia si tutoe mtaa yetu, inje, unasikia. Sasa unajua venye tumefanya hivo, hiyo kwa, sasa unajua most of the people, sasa watu wana nikujiangu, wana nambia, mie nye minata kuimba. Kijana mgea, kuna kijana li nikujia, nye minata kuimba. Uu ni mwenye mesha enda inda, sijuya how many times, akakuja katolewa, akakuja kapumzika. Sasa, hiyo sasa unajua, unencourage my youth, unacheki. Hapo venye, sasa, mineza wambia, mkianza kitu, msiluzo, unajisikia. Alafa hapo kwa hii group yetu. Hii group yetu tumekuwa na challenges, si ati moja. Challenges tumekuwa mingi. Lakini ni venye pia sisi tuna najikaza, juu tunajua tu kwenye tunaenda, unasikia. Ski. Social media handles, na atatupea. Ni wetu prefect hapo. Aminda wapatia tu ya YouTube. YouTube, mina tunataka mwingie. Mwingie kwa YouTube, search Madiba Gang KE, msubscribe, share hizo nini zetu. Vitu zenye zinakamu ni vitu moto. Vitu moto. Jema tuambie bye. Tuambie bye. Bye. Wako huko, bye. Hata see what it went in. Bye. You guys, Y254 Facebook at Y254 channel, Twitter, hashtag is Y in the morning. It's a social Friday. How social is your Friday? Tumetoka kuwa na Madiba Gang apa hivi.